Asifiwe. Kama uko na furaha siku ya leo nipungie tu mkono hewani na furaha unaweka furaha katika jina la Yesu. Kawaida geukia wawili watatu na wasalimie na waambia karibu katika ibada ya siku ya leo katika jina la Yesu. Usiogope yule ambao unakaa kando yake. Zunguka tu na ukasalimia wawili watatu katika jina la Yesu. Usiogope wenye unakaa karibu nao. Enda tu umbali hata umbali ambao unaweza fika na ukasalimia wawili watatu ukawaambia karibu katika jina la Yesu. Alafu unawauliza tu unanionaje? Maana unanionaje na jinsi yangu? Unaonaje na jinsi yangu? Si ninatesa. Mwambie si ninatesa. Mwambie unaonaje, unamwambia unaonaje deni yangu? Si ninatesa. Hallelujah. Naona wengine bado wanasalimiana. Muulize ulibai hiyo jinika yako wapi? Ulibai hiyo jinika yako wapi? Muulize ulibai hiyo denim yako wapi? Hallelujah. Na kama ako kando na hajavaa unamwambia next time tutakununulia hata wewe. Tutakusort. Hallelujah. Nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako. Kaskazini, kusini pia, naona ukuu wako. Magharibi na kumashariki pia, naona ukuu wako. Sema, nikitazama nyuma na mbele, naona ukuu wako. Kaskazini, kusini pia, mashariki pia wapi vigelege. Sioni watu ambao wako tayari kumchezea Bwana. Si tulikuwa tumechangamuka changamuka. Sioni watu wakichangamuka. Mashariki pia he, naona ukuu wako. Nikitazama mbele na nyuma, naona ukuu wako. Kaskazini kusini pia, naona
baki kuwa. Hana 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 baki kuwa. Ndio tumeanza tu. Mwambie ndio tumeanza tu. Ndio tumeanza tu. Hallelujah. Mwambie kama kwa amekupea space. Give me space. Give me space. I want to praise my Father. I want to praise my Father. Hallelujah. Sema, hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, hey Baba. Hai kila mtu anajua. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Hey Baba, hey Baba, hey Baba, pokea sifa. Hey Baba, Jehovah Nisi, Baba, pokea sifa. Hey Baba, pokea sifa. Hey Baba, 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 pokea sifa. Nataka niwafundishe dance moja rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wazee, wazee, wamama eh. Nataka niwafunze tu dance moja. Tunafanya hivi. 1 2
tumeshika. Are we ready? Usifuze umetu.
tunakiri siku ya leo. Tukuzwe, tukuzwe, umetenda. Sema wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ikashila la mama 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 rikatari abasheka. Worship him, just worship him. Kama unajua yeye ni Mungu. Hakuna mwingine kama yeye. Hakuna mwingine wa kuabudiwa kama yeye. Hakuna wa kutukuzwa kama yeye. Pokea sifa zote. Pokea heshima yote. Maana wewe ni Mungu katika familia zetu, katika kazi zetu, kila mahali wewe ni Mungu katika biashara zetu, katika kila hali. Unabaki kuwa Mungu katika kila mambo. Unabaki kuwa Mungu. Unabaki kuwa Mungu. Unabaki kuwa Mungu. Hata wakati tuko chini, bado unabaki kuwa Mungu. Wakati tuko juu, unabaki kuwa Mungu. Katika kila hali, unabaki kuwa Mungu. Tunakuheshimu Bwana. Tunakutukuza Bwana. Tunakutukuza Bwana. Asubuhi ya leo tunakiri ya kwamba wewe ni Mungu. Niketele mashika tari ya baba. Kwa maneno yako tu wewe mwenyewe. Mwambia kikombo baki kuwa Mungu. Unazidi kuwa Mungu. Unabaki kuwa Mungu. Unazidi kuwa Mungu. Mwile lebo shina mama mama nila mama mama shika ya baba. Nikada na mama moshi tari ya baba shika tari ya baba. Eke moshi kata tataraba. Resheke te. Sisikii sauti ya wale ambao Mungu amewatendea. Sisikii sauti ya wale ambao Mungu amewainua. Sisikii sauti ya wale ambao wanatarajia kutoka kwake Mungu. Sisikii sauti ya wale ambao wanatarajia kutoka kwake Mungu. Wakisema hakika wewe ni Mungu. Hakika wewe ni Mungu. Hakika wewe ni Mungu. Hakika wewe ni Mungu. Na unabaki kuwa Mungu. Na utabaki kuwa Mungu. Na unabaki kuwa Mungu. Katika ibada ya siku ya leo utabaki kuwa Mungu. Miujiza ambayo inaenda kutendeka, unabaki kuwa Mungu. Wale ambao unaenda kuwainua Bwana, utabaki kuwa Mungu Bwana. Niketele moshina ya baba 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 zina baba baba. Tunaweza muabudu Bwana bila mawimbo. Tunaweza muabudu Bwana bila vyombo. Kwa hivyo usingoje wimbo ndio uanze kumuabudu Bwana. Wakati wote tunaweza kumuabudu Bwana. Hata bila wimbo wowote tunaweza kumuabudu Bwana. Kwa sababu tunajua umbali ambao ametutoa. Tunajua yale ambayo ametenda katika maisha yetu. Tunajua kile ambaye aliye katika maisha yetu. Nilebo shikana ya baba mama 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 mama. Nilebo shira baba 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 baba. Nilebo shikana ya baba. Nilebo shana ya baba mama mama mama. Rikata ya baba mama mama mama. Rikete ya baba mama mama mama. Can I hear sound of worshipers in the house? Can
Can I hear sound of worshipers in the house? Arinaba, Shikata, Terebo, Shikanaria, Mama, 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 Yekatana, Zeketeria, Mama, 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 Mama. We have come here for no other business than to worship Him. No other business than to worship Him. No other business than to worship Him. Usiachwe nyuma, usiachwe nyuma kwa mtembeleo wa siku ya leo. Usiachwe nyuma kwa mtembeleo wa siku ya leo. Don't be left behind. Don't be left behind for the visitation of the day. For the visitation of the day. Rikete de mama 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 shikaria mama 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 shikataria mama. Shekere mama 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 shikaria mama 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 yekere mo shikana mama mama mama. Retala mama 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 shikara mama mama yekere mo retala mama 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 mama. Rikete de mama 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 shikaria mama mama mama. Yekere mo shikaria mama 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 mama. Ta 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 ta.
water. We lay our life. We declare that our life is no longer our own. Our life is no longer our own. Jesus, you reign in this place. Jesus, you reign in this place. You are awesome in this place. Rapa shekata la baba baba. Bless them.
Let's be silent before God. Lift up your hands. Let be silent before God. Service that you walk in and walk out the same way you came. No. We are in an atmosphere where anything and everything is possible. Anything and everything is possible. So I want you to just lose yourself before God, because there's a lot of divine exchange right now happening. There are people trading their ashes of defeat for victory. People trading their shame for honor and dignity. Amen, amen. There are
people trading their poverty for wealth and riches in God. There are people trading sickness for his divine enablement that brings healing. There are people trading their defeated children to victorious children. Lift up your hands and commit everything to God right about now. I lose myself to you, dear Father. I release my children. I release my husband, my wife. I release my business to you. I release my career to you, dear Father. I release everything, dear Father, to you. Who is like you, O God, the maker of heaven and earth, dear Father. You who knows the borders of these continents. You who knows the borders of the world, dear Father. What is difficult before you? What is hard, dear Father? Is there anything too hard for you? Oh God of heaven, this marriage is not difficult for you. This relationship is not difficult for you. This business, dear Father, is not difficult for you. These children are not difficult for you, oh God. Ah. Oh God of heaven, be glorified. Trading my sorrows, trading my shame. Allow God to heal you right now. There are those who walked in here with emotional bruises and damage in them. Lord, heal our hearts, oh God. Heal our hearts. Wipe away every tear of pain and replace it with tears of joy. Tears of joy. Tears of joy. Tears of joy, taking away sorrow, taking away sorrow, replacing it with joy. Oh, oh, victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. Oh, victory belongs to him. Oh, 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 oh. Victory belongs to Jesus. Victory belongs to him. Oh, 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 oh. Victory belongs to among the Kenyan generation, within the Kenyan borders. Silence every voice of violence. Silence every voice of violence. We are an apostolic people, and this country belongs to God. This nation belongs to God. This nation belongs to God. Oh God, we thank you for Mombasa County, Kakwale, Taita Taveta. We thank you, dear Father, for Kilifi County, Lamu, oh God. We pray for Tana River County. We pray, dear Father, for Isiolo. We pray for, dear Father, Makueni. We pray for Machakos. We pray, oh God, for Kitui, Kajiado, Narok County. We pray for Nairobi County.
We pray for Kiambu, Murang'a. We pray for Kirinyaga. We pray, dear Father, for Embu County. We pray for Tharaka Nithi, Meru. We pray, oh God, for Laikipia and Nyeri. We pray, dear Father, for Baringo County. We pray for Nandi County, Elgeyo Marakwet. We pray for Uasin Gishu, Trans Nzoia. We pray for Kericho, Bomet, Nakuru County, and Nyandarua, oh God. We pray, dear Father, that you will touch Marsabit. We pray for Mandera, Wajia. We pray, dear Lord, for Garissa. We pray, everlasting Father, for Turkana. We pray, oh God, for Samburu County. We pray, dear Father, for Kakamega, Busia, Vihiga County, Bungoma. We pray for Siaya, Kisumu, Migori. We pray, dear Lord, for Homa Bay, for we pray for Nyamira, dear Father. We pray, dear Lord, you will touch Kisumu. We pray for our counties, oh God. Be enthroned in this country, dear Father. Let the banner of Jesus be lifted in Kenya. Be lifted in Kenya. Be lifted in Kenya. Let's celebrate the King of Kings. Come on, bless the name of the Lord. Bless the name of the Lord. Everybody blessing the name of Jesus. Make a joyful noise. Hallelujah. Blessed be the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Greet 2-3 people, tell them you look nice. Wasalimu wawili watatu wa mimi. So glad to be standing next to you. Come on, come on. Greet 2. Wasalimu wawili watatu. 4 more. Kuna wanne wamebaki. 5 more. Amen. 5 more. I am glad you're here today. I'm glad you're here today. Are you? There are people who are not greeting each other. Kuna watu ambao hawasalimiani. Salimiana hapo wewe. Salimiana hapo wewe. Salimia watu. Ongeza wengine wanne. Ongeza wengine. Hata ule ako na deni yako msalimie leo. Mwambie I got you. Umesalimia ule ako na deni yako. Mwambie I got you bro. Got you my sister. Mwambie niko na wewe dada yangu. My goodness. Amen. Amen. Can you greet your enemy now? Wow. Tell your neighbor. Mwambie jirani. You look amazing. Unapendeza. Amazing. Come on, celebrate God for your neighbor. Hallelujah. Stretch your hands to these passports. Father, we command these passports, dear Father. Let the global boundaries be open to them. I speak to all the authorities, immigration officers, people issuing visas, these passports shall not be rejected. From this altar, you tell us, ask for the nations. Let the nations of the world be open to them now in Jesus' name. Amen. Please be seated. Do they look good? Can you clap for our choir? Come on. Come on. Before you sit down, I want to ask Reverend Talam to come and pray for the children before they go. Come on, let's celebrate. Come on.
pray for our children. Our Heavenly Father, in the name of Jesus, we acknowledge your power and supremacy this morning. We thank you for who you are in our lives, dear Lord. And we thank you for this cool and wonderful opportunity. Thank you, Lord, for bringing us together. Asante Baba kwa kutuleta pamoja. We lift our children this morning. Tunawainua watoto wetu asubuhi ya leo. That even as they go to their Sunday school. Ya kwamba hata wanapoenda katika shule yao ya Jumapili. Father, bless them in a special way. Baba wabariki kwa njia special. Let your word really dwell in their hearts, O God. Wacha neno lako likadumu kwa utele katika maisha yao. This nation and the nation the years to come. Ya kwamba wataweza kuathiri taifa hili na mataifa mengine katika miaka ijayo. Thank you for their teachers. Asante kwa walimu wao. Bless them, O God. Wabariki e Mungu. And bless all of us this morning. Na utubariki sote asubuhi ya leo. In a special and mighty way. Kwa njia special na njia kuu. In Jesus' name I pray. Katika jina la Yesu tumeomba. Amen. Amina. Hiyo maombi imefika. Let's celebrate, Reverend Salam. Children, please go to your class. All right, before you sit down again, kabla mketi chini tena, your hand on your chest. My sincere apologies, we had a small electrical hitch, so we might not find our screens working, but they are being fixed. We have a robust team that is really working hard. Na kundi ambalo linafanya kazi katika mitambo yetu. Tell your neighbor, kidogo mwambie jirani. This church, kanisa hili. We have smart people. Sisi ni watu. And you look like one. Werevu na unakaa kama mmoja. And therefore. Kwa hiyo. Therefore. Kwa hivyo. I allow the word of God. Allow the word of God to illuminate and enlighten my path to the principles of his kingdom. I am of past traditions and the failures that I've held until today. I embrace God's principles, new revelation, and a new mindset. So help me, God. I am empowered by the Holy Spirit in every aspect of my life to live victoriously through God's new cup. I am an adversary to sin, sickness, poverty, and the wiles of the enemy. I am rooted in his purpose for my life, and I'm transforming my generation. So help me, God, in the mighty name of Jesus Christ, the Son of the living God. Amen. Come on. Ladies and gentlemen, waume kwa wake, good news from a far country. Habari njema kutoka nchi za mbali. It's like cold water to a thirsty soul. Ni kama maji baridi kwa moyo wenye kiu. And today we are honored. Na leo tumeheshimika to have a friend of this house. Kuwa na rafiki wa nyumba hii. A son of this house. Mwana wa nyumba hii. To bring us the word. Anayetuletea neno. All the way from Dallas, Texas. Kutoka Dallas, Texas. Bishop Corrie and Susan. Aha, tuna pamoja na Susan. Come on, come on, come on, come on. Karibuni, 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 karibuni. Come on, is that the best you can do? Hiyo ndio bora zaidi ambayo kaweza kuapa. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Bwana asifiwe. They say ladies first. Wanasema akina dada kwanza. My wife Susan to say hello. Mke wangu Susan awasalimu. Praise the Lord, everyone. Bwana asifiwe kila mmoja. Bwana asifiwe. Amen. My goodness, I am so excited to be here. Ninafurahia sana kuwa hapa. The presence of the Lord is rich. Uwepo wa Bwana uko kwa utele. The worship is amazing. Ibada inafurahisha. You guys are amazing. Nyinyi watu mnafurahisha. Thank you for bringing the holies down. Asanteni kwa kuleta utakatifu chini. Amen. I glorify God for you. Tunamtukuza Mungu kwa ajili yenu. Tuko nyumbani. Amen. We are home. We are home. Yes. Amen. My name is Susan Korir. Jina langu ni Susan Korir. His wife. Mke wake. I can testify. Her husband. Inaweza kushuhudia.
The Lord has done amazing things in our lives. Amen. I testify that God is good. He has brought us from far. Amen. We fellowship at Ushindi International Fellowship Church. Tunashiriki katika kanisa la Ushindi International Church. In Dallas, Texas. Kule Dallas, Texas. And he is the senior pastor. Na yeye ndiye mchungaji mkuu. Amen. Are you ready to receive the word? Mko tayari kupokea neno? Are you ready? Mko tayari? Amen. Amen. I thank God. Amen. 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 And additionally, my mom is seated right here. Kwa kuongezea mama yangu yuko hapa. Amen. We have a wonderful, wonderful son, Nathaniel. Tunaye mwana wetu mzuri sana Nathaniel. You want to come up here, daddy? Nathaniel, unaweza kuja hapa. I used to be shy when I was young. I didn't know shyness is genetic. Woga ni kama unafuata vizazi. But it's right there, and then our nephew Kipruta is also. Yuko pale na mpwa wetu pia yuko pale. Amen. Amen. Thank you so much. God bless you. Asante sana, Mungu awabariki. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Thank you for sitting in the presence of the Lord. Unaweza kuketi weponi mwake Mungu. Amen, amen, amen. Before I can say anything else, kabla niseme chochote kingine, let me give you greetings from our church, Ushindi International Fellowship Church in Dallas. Wacha niwape salamu kutoka katika kanisa letu la Ushindi. It is good to be home. Dallas, ni vizuri kuwa nyumbani. I am home. Niko nyumbani. I lived for the US in 2005. Nilienda kule Marekani mwaka 2005. And I used to be seated right here where this gentleman is. Na nilikuwa nikiketi hapa mahali mtu huyu anaketi. And I remember one time Bishop Kipruta said, anybody who wants to go to the US, I want to pray for you. Nakumbuka siku moja Askofu Kipruta akiuliza nani anayetaka kwenda Marekani na nataka nikuombe. And I held on to that faith. Na nikashikilia imani hiyo. And right about that time I got a visa, I got a green card and I moved to the US. Na kwa wakati huo nikapata visa na green card na nikahama kwenda Marekani. And I saw some two or three passports here. Na niliona vyeti vitatu hapa. Praise God. Bwana asifiwe. Sometimes it's good to walk by grace. Ni vizuri kutembea kwa neema. Amina. Amen. Tutoende shule yao ya Jumapili tafadhali. Amen. Amen. Yeah, those three passports I would want to pray for you one more time. Aha, vyeti hivyo vitatu ningependa kuwaombea mara tena. Perhaps the grace of God will touch. Huenda neema ya Mungu itaweza kugusa. And change something for you. Na kubadilisha kitu kwa ajili yako. Now we have a church in Dallas. Tunayo kanisa kule Dallas. Ushindi International Fellowship is the name. Ushindi Fellowship International ndilo jina lake. And when we formed this church in 2012, na tulipoanzisha kanisa hili mwaka 2012, we have seen the hand of God. Tumeuona mkono wa Mungu. The Lord has continued to lift us up. Bwana ameendelea kutuinua juu. And in 2019, na mwaka 2019, God blessed us and we got a place of our own in Dallas. Mungu alitubariki tukapata eneo letu kule Dallas. Amen. Amina. Say amen. Sema amina. You know the Bible says that wherever you set your foot, God will give it to you as your possession. Unajua Biblia inasema mahali popote utakapopakanyaga Mungu atakupa kama urithi. So we have our possession in Dallas. Kwa hiyo tuna urithi wetu kule Dallas. We have our own home. Tunayo nyumba boma letu. Our father bishop came to consecrate it. Baba wetu askofu alikuja kuiweka wakfu. And I take pride in knowing that we have a signature of this house in our church. Na tunajivunia sana ya kwamba tunayo sahihi ya nyumba hii katika nyumba yetu. I counted bishop as a friend. Nilimchukua askofu kama rafiki. And as a father. Na kama baba. A very wise man indeed. Mtu aliyekuwa na hekima kweli. And I honor him. Na ninamheshimu. Now talking